Na wakati tutafurahi.
Kuna wakati tutacheza. Kuna wakati yani sitakusemesha. Lakini habari ya divorce. Aliko amakuyo kutandukana. Okay. Sibagirwa. Yani sibagirwa. Sibagirwa. Mimi na wewe mpaka kufa. Na ukifikia levo hiyo. Moja hongaho. Hata mkikosana kidogo. Niyo mashwana gato. Utakimbilia kuomba msamaha kupatana ili maendelee kuishi. Uziruka na msamaha ni babazi vijana. Kwa sababu aondoke hapo. Kwa hapo na afite na muda wa kusaidia. Sasa kuna duniana naye wiki sima naye teseka nani sasa. Uwa kumahela kana nitume wichipe. Na wanguri fichi. Musalaba. Musalaba. Awamu nitakapo simama sikini kesho jioni ya ukulini. Ezo kwa za wama kurukani mungo na uwechani mungusi. Tutakapo ingia pati tu ya hili swali. Ndiye tutawa tuishi na mungiche chaka milichiki kiwazo. Tutataka tusukumuse. Tusafuga. Yohana niuliza wewe ndiwe au tumtaraje mwingine. Yohana wa shema sedi wewe shema tutekele. Lakini nalipo ingia kwenye msalaba wake. Aliko maza kuhishi ya mungusala wawo. Unajua wakati mwingine ni rahisi kuandaa mahubiri kama nilivyoandaa hapa. Usibarije jeo shekute kuikimbili zungu. Ni rahisi kutunga wimbo wenye maneno matatu. Bila roshe kuingidili vifita magambo mengi. Ni rahisi kusema kwa mdomo. Bila roshe kufuga magambo. Lakini kazi iliyopo alikumu ni muhali. Ni kuishi kwenye mafundisho yako. Uko